en déclarant ouverts les Jeux nationaux et en souhaitant bonne chance à tous les athlètes et un bon spectacle à tous. Je vous remercie. Kwezo Atukuf, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zenongo, zangwa zontipia. Sha, eki kawaida, lazima hizo zamana manika. Mnyezi Mungu anika hasibabu ndani. Mkenda ngomrongo. Nenje Zimbabwe zambabana. Hususan, harma ye muhimu ya hespor. Heze pade zontipia. Akamuwa hebenza. Baike si mamanje ah marau fanyo sport ah sa sport nge husu ni mashababi ah sono mashababi bala wakauso tena usote tamba maskini na mashele jo kampunda ni katim jo kauja hata hojo sabahi mbodo shule jusa saka mamioni kahewe ngambia zao e babanu Mjoshida muhemina zimitano hamina zikume hamada asu katra kabada asu gani. Mtu ambini. Outage. Sa ala kule hali. Ushababi inune ema mkuu halisi halisi halisi. Nema mjozi mgu ya rinka sisi. Mada maida rinka ede ujo katajuka huirenga. Na yo katako uzifanya eka uzisamdusha uri. Shadoka eka zanjema. Rishukuri Mungu ya renjeze ekazi janziro risubirie ya jarinkeza sate mkabona mboge mashababi wabia wakana baraka abonawe zijirio mdao mashababi ikama banihanyo hawana shewanyo mgungu fanyezu ya nzao engu wa rengo, engu wa kuwa wade mboge njima hude bafti hava ha mlono unono, mlono akli isambu wabano nga mzirejei na mwesheleho karke wazima he faida ya henzi ya haki mwge kwezi wanahangu wa karabaraka na mkemaki baiho mliho ndi hunakali na mwesheleho zongozo mrono mwge haini za ufanya amadili za mbaba ni msaidieni na mshinde mbasa uhe harumosha babi wahani mkwaebenda he faida ya henzi ya haku Gardozifanya, izorza hauluka, mkubali rike wazima, rifanya zenungo hizu. Kwezo watukufu, sporu inurongo kumu. Tume sallamu salama hazamba. Bana msamise wanahanyu utunga, na upashafara siwe ndiyoni sporu ya kaukati. Hawonise muhima zenungo hizu. Unwaba akartina farasi, sheba haringio yao, na mdutunga, umendaze mbio. Iyo pia utunga lewe inu zeroho zahani, zike makini. Mjekawo ganyavwa mana, lewe inu na mbeso na badameso. Mwange, na mzigarosha bashinu ni mbeso ni marahaba. Ni mfelesheni. Izo mfanyao, zitukuza uyenzi. Awa mkwa hebenza, na uvumbuo, wananyasi waheso. Ila kanti, haudu wananyasi waheze difirangu. Discipline. Hamada hii zambabani, mwenda gushindi, mwenda larinyo, maribeli ya medai za utukuza nsi ya hatu. Kwezo atuku, nimambeli ukai. Nsi inu, riunduku za mezindi. Gejaka ujula, simdwa mbabubu denari. Mjezi mwaja ala hamrenge. Aba hambe sarduka makini kama mwabenzi. Ijeka rabili ya kaujula, ikaujula haswila kanti. Halafuandu wakoishe eswe la kanti. Hai, eswe la kanti. We mga kukubari ni elewa heo hawali. Waka inna allaha ala kulishe inkadir. Mwange ijuli hana eswe la kanti. Itukuza enzi. Hata usiku. Ngabo mru. Ambasadori ya unema nanya. Basha eswe la kanti wa shiligana wa shilikada na katha. Hajaba mwambi yonungu ushafti zambi. Mwabuka mzambi mtijo zamba. Banyu wa tetezi. Kusanda huku mduku wawo. Tizambi sirihinu. Hamba ukaya karazi. Angale karte yu nununisi. Ibari kumori giyo ndako. Hili nesha mba wachibizia nzipi. Ingiyo ndako kumori. Mtuyo na mbaba hanubani.
Like a word is a katsain, and by the Nansing Titoy, and then die. Mashallah, Mashallah. When Gamonaukaya, Nesmukaras Mishendao, Kam Titi, Kam Hu, Yenema Hengun Koandu, Helian Zao, Shahususan, Hususan, Hususan, and of Johne Mayo Nashukurie, Nesmu Ajamzi. Nashukurie, the Asansua Hesula Kant, Nesmuadale when the Juna Balasan Kabens. Ha ezararu bija mahajana rinke zamana ya he e continent africain resemblis anrupia kwamba ukayazi bilimbo shanga wandu boko sumu ngoku mon homyon nazo magem sikane haja nao ah wawan wa faze roho na baraka watu wa fatu zero amade kam rafe roho Ekale weka weda ula kami, edunia kamili. Ngwafaresha we komore. Bamfanya ka, vahem komore ya siku tabeka iso ndamo. Ngoge mwade roho. Basi na mke makini. Ngoge mwade roho. Samza mwono nono kwezo watukufa komore. Ka otu kufura hunda rankiwa ya zamana ila. Bala haini nongo soha na mandu. Amondo kaya ritowa unkadi wa bubdenar ritanganyika yensi ngarende sausoni yode mana emanama ruto mkenya rakaushindana ambarengezwa manawe yandise ngeriko kato bubdenar gajajo zam waraka jasu butekar sahau samada mamnezi mboja alia ngasema mahashiri ngasema amani na mbengeleo ambarengezwa manaini mnezi mboja alia gajaji ito Haka ede wa hadani, haka unifereshea, ukatiza manaza hisa, hizo nafanya. Mwengi kwezi watu kufu, wanupia mbaka zedwa mana zisishi hando. Chidu wa Afrika bae, shadu wa Marikani, duwa Faransa, pia wazaba, monojus, laka ufanya investituri, investituri, wanupia shatunga wa haja, na mbaka zedwa mana zila zisangaru hando. Shanga mwabieni kwezi watu kufu. Ka ilaba kina ihunda mimi, Una undi habala wakati iyo. Shabala ula utukufu wa henzi. Hizo mafanya mwa kumori. Yonda ukala baraka. Mwa hebenza. Sinengefu. Yatila bina michi. Kukati mdukuwa. Yaka urongo wabani. Yataka ufanyo kutuzi. Alhamdulillah. Sika mungonuma mwaka utanganyia. Nule uyenzi utanganyia ike wazima. Sha zika hamba. Ngebona hambano kwa jaisia. Kwa jare nga wadua repete garja nwa sili. Leusho kutwani kwa ziju. Kanda wa imamu. Hamba kala walina amina. Kujasha mwaba amina. Wuka imanzajiri. Nguwa wanu kwa zivani. Pani imamu. Kaisha mwaba amina. Alhamdulillah. Balaki imamu wakweli. Sheka hamba wala walina kwa jaisha amina. Awati imamu wakweli. Munge, njile maamuma, eshatunga mlo imamu, daba mlo maamuma. Munge, marahaba buwa kumori. Mfanyeza lingana nani, basi nezi mgu na ripuwe na husuda. Na jalo angwangori wanidi, shawatiri husudi. Mgaja ale bandra kazaba mrendeleye. Buwa na watukufu wano hukana baraka. Njemre nge abra kaza, mfanyi njema neza hatu kamuga menze. Ika mnyezi mbwa benze, rike na mwori ziwone. Shata mbazo hafati. Mwiki kwezi we, mashababu, marahaba menji, shata mbwa banga mzeleje, inda mke wazima. Na mshindane hotera. Shekazi isabala na mnikane mihono. Ya shinda, ya jokabu maudu kujo shindaba. Ola ya shinda, ya shinda, ya jokabu mkini haba ya shinda maudu. Mwiki lewa inu, ya mivrano, Nezembana ziliyo hana esporu kabati bahanazi muzikaye. Abonga mungozo ni mbashabani. Shaka mungozo ni wazi wa hanyu wa mijini no babafu. Wawanaura hema zuariwe jaja bahanu wa shindwa. Kwa tukwesha tuga shindwa hindini. Wadiswa na kimiji. Mge yohazi bo bremze. Yohazi bo doktori. Zaidu. Yohazi bo shamina. Yare zimu harakarta na njihe harumema bavu. Narete mashababu watu. Wafanye sporu.
sharti jari dorunia riwana hafikira zimbadi zilu harmaji rozahati ilo hote raka ndo remana kode zo ujibu zika ujibu raka remana nyankode ba sharu hawa la mruba nguwa huwa sulu na honi pasike mrudi hodu wa kebala mkawana sana mfahamu baba hanga mo Facebook haini mdofa ya kamna shumlo tatazi zoto liha sasi hale mdua kawungua ibala ule levansida nguwa na balure mankode masako mdua kawana sabaku na ushiba manrabu na kangwa wanao pia hata hausikitifu haba hangwa utungao ndabo emange gandara ke hadhari kaya jemiz sama shababa udoka na baraka ya mke makini na nyinyi duwaziwa hatuwa maudu ngaruwa zao haruma nyinyi maudu mrinke mbuda mrinke bakafe mrinke mbadoli prani zoli zori tahao emange haini zafanya no mbasa uge kususwa na haruma spori hindu imtage na honi mfanye la saga ya juu Tanzani ya mzimu jiwasilisha kama wapenze marhaba watu kufanzwani namna marengano namna mapange shule baiko uwe ungo ritabishao mstagrani ya mdo wewa mwesele uwe ungo ritabishao kakama stamu haribani lotu wa vitamin D mejawa sana madu hazi mgu jirunga ba vitamin kama harumano wewa sa marhaba menzi heli marangazi yunga zimzao darumba mgu amade zahamba d'ici 2024, Rikenamuo raz 2026 raz fanya mali Rikenamuo otoku franhunda waheze jeza 2027 rizifanye wanduari nkazo washukurie watijitwe kama benze riba sauhe tiri waswili wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isi pepeza biladil kombozi pia ye daula imenuha tasibabu ya ide ni voya tsangaya unukumoria narikeni na mahaba ya uvenza ya masiwa ya tru wasi wako morodi munzima wasi wako morodi munzima ya masiwa razaliwa ya masiwa ya rilea mola me arisaidia narike ni hania Rivense watwania mahaba ya dina dunia Beramu isipepeza Nyangu mwezi sita wa juye Idaula ibenuha Sisi wazatuzikatuha Maori na nzuwani muwali na ngazija Naikeni na mahaba Na mahaba ya humeza ya masiwa Merci, merci. Avec l'allocution du président de la République, s'achève cette cérémonie d'ouverture de Jeux nationaux. Je prie Monsieur l'ambassadeur Koussoy à nous donner la fatra. سيد الأولين والآخرين محمد المصطفى سيد صلى الله تعالى عليه وسلم الفاتحة أمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم يسر لنا كل عسير اللهم يسر لنا كل عسير فإن العسير عليك يسير اللهم سهل لنا ما نريد وجنبنا ما نخاف
اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض يا من هو على كل شيء قدير. اللهم اكفنا شر المشرور واكفنا شر الظالم واكفنا شر الماكر واكفنا شر الباغض واكفنا شر الساحر واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أولادنا وأولاد المسلمين وأصلح رئيسنا واهده إلى سبل الرشاد ووفقه لما فيه صلاح البلاد والعباد برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مرحبا بنجي تشنغوي توكوفو كارتو جوانا ماليزال تشنغوي ولا كارا رمرسيه لسponsor تلما AFP AFG Bank UAFL Vaniacom Mekmoroni AND SPMC. Wasta milifanza ni wakati unu ya hafla alama ya umbuo kirasmi za ntabuho sayi kazakif na hunu ngaro nao izi delegasyon bal na bal wa renga funfu ya mhuwa heda ula nana wajau president wa hekozik wasna ura bingonima waziri bal na bal ra waka uroha rawanji yao wakati unu ngedao na uroha harumaishi wanza mahalanikao ya hafla alama inu ikahu ndelea awange habesheliar mambia ni haunro zinde za ntabuho deuxième edition ya he zejwe nasyono ikauzo ndaliwa nekozik ni wakati uni hafla inu nge kaza ukifu avangaro mbomu remonese ni jubi ngabanu na deze barnamaji zinwa jine holiho enzentabuho nga zjuhendelea ranzi de lejio lahe usiku alewa unu uwasili wajau ya masihu wasuli zentihu mbili ndaru reizi kabilio avange mkau yenshi mamweja na jine de atman harima ze paza sauti ya mapita imanama mswali abongar jonana haruma barnama jizura jini wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.